طبيب سانا. اهلا وسهلا ومرحبا بك، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Fursa nzuri sana hii ya kuweza kujadiliana kufahamu mambo mbalimbali kupitia kipengele cha mada nyeti, ambapo huweza kuelimika kupitia mjadala unaoanzishwa na wachambuzi mbalimbali, wataalamu ambao tunawaalika hapa ili kutoa mwongozo unaweza kukusaidia wewe, mimi na mwingine kuweza kufahamu masuala mbalimbali. Mimi ni Muhammad Iyombe. Leo tunazungumzia faida ya uelimishaji katika usalama wa mitandao, pamoja na kujua ule uhalifu wa mitandao pia. Kumbuka tuliweza kuzungumza mara kadhaa kuhusu athari yake. Wakati ambapo nchi inakuwa kiuchumi, lakini wakati huo huo kuna changamoto za teknolojia ya mawasiliano pia zipo. Kwa sababu maendeleo na ukuaji wa teknolojia, lazima kuwepo pia na upande wa pili wa shilingi wa hasi, ambao una madhara kidogo kwa jamii, namna ya matumizi salama ya mitandao hiyo. Wamekuwa kutoa elimu, Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, wakitoa elimu kadha kwa kadha kuhakikisha kwamba jamii ama Watanzania wanakuwa na uelewa pana juu ya masuala haya ya usalama wa mitandao, na kujua madhara ya uhalifu wa kwenye mitandao. Tumeona leo tuendelee tena na jambo ambalo limeweza kuzungumzwa na Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia kuhusu kuongeza ufahamu kwa watu kuhusu masuala hayo. Pia faida gani wamepata kuweza kuhakikisha kwamba wewe unafahamu matumizi salama ya mitandao pamoja na teknolojia ya habari na mawasiliano. Bi Selina alikuwa ni mwakilishi wa waziri wa mawasiliano, sayansi na teknolojia kwa kipindi kabla ya kufikia tamati kwa wizara hizo mbalimbali. Alikuwa akizungumzia namna kufungua semina, mkutano ambao ulikuwa kujadili namna ambavyo wanaweza kutatua changamoto ambazo zinazokabili teknolojia ya mawasiliano na mikakati ambayo wamejipanga nayo kuhakikisha watu wanakuwa na uelewa mpana, na pia faida ambazo zinapatikana kwa watu kuwa na maarifa ya matumizi salama ya mitandao. Hebu tuweze kumsikiliza kidogo, alafu baadaye tarejea hapa nitakwambia niko na nani, ili tushirikiane kwa pamoja kujadili usalama wa mitandao na namna gani tutaepukana na uhalifu wa mitandao. In our earnest drive to develop our respective economies, we also must not forget the new challenges brought about by advancements of ICT. Cyber criminals are getting more sophisticated and pose great risk to any country or government, and therefore steps must be taken to improve our capacity in dealing with cyber threats and cyber crimes, or else they will cause irreparable damage to our economies and countries. We need to step up our capacity building to ensure that government and law enforcement officials remain ahead of existing cyber threats and on pulse of emerging one. Likewise, we must also look into the ethics of internet use to the extent that the internet is governable. Obviously, the internet by its very nature renders it almost impossible to completely regulate. However, irresponsible and unethical behavior in the borderless world of the internet must somehow be managed. The public and our future generations need to be educated to use communications and ICTs in a safe and responsible manner. In Tanzania, the Cybercrime Act has been passed by Parliament with a vision to protect our citizens who are becoming vulnerable on cyber attacks. We believe the law will help to a great extent curb the growing cybercrime incidents which have rocked the nation recently. One of our national experts, Mr. Yusuf Kileo, will be discussing this very issue during this summit. Distinguished guests, ladies and gentlemen, the absence of regional
Ninaye raisi wa jopo la wataalamu ama kiongozi wa jopo la wataalamu wa usalama wa mitandao Afrika, Yusufu Kileo niko naye hapa, ambaye umemsikiliza akitajwa hapo na mwakilishi wa waziri katika mkutano wa C2C Summit ambao ulikuwa ukizungumzia mikakati mbalimbali ya kuwajengea uwezo wa wataalamu mbalimbali namna ya kukabiliana na majanga hayo ya uhalifu wa mitandao. Wakati teknolojia inakuwa tunajisifu, tunafurahi sana kila mmoja anaweza kutumia teknolojia ya mawasiliano hizo kwa njia yoyote ile, lakini wakati huo huo kuna uhalifu nao unajimarisha kwa mapana yake. Asalamu alaykum Yusuf Kileo. Wa alaykum salaam sana. Naam, karibu sana na asante sana. Kidogo umemsikia Bi Selina ambaye alikuwa ni mwakilishi wa waziri katika ile summit ya C2C. Ilikuwa inalenga nini ile C2C? Actually kwanza ile ilikuwa inahamasisha zaidi ushirikiano, manake ilikuwa ina masuala ya connect to connect ambayo ni manake una connect coast to coast katika bara la Afrika kwa ujumla wake. Na kulikuwa kuna watu wengi kutoka mataifa takriban 31. Mashaallah. Kwa hiyo ilikuwa ni initiative nzuri ambayo serikali ya Tanzania iliweza kufanikisha na masuala mbalimbali yakawa yamejadiliwa pale. Na walikuwepo mawaziri kadhaa na manaibu wao na viongozi wengine waandamizi katika masuala haya ya tehama. Na kimsingi katika mkutano ule nilikuwa nikisimamia au nikizungumzia masuala ya usalama katika mitandao. Jinsi gani tunaweza kuhimili vishindo, lakini bahati nzuri Mama Selina akawa ameweza kuelezea vizuri mwanzo katika ufunguzi wake wa hotuba kwamba katika kupambana na uhalifu mtandao lazima kuwe kuna mambo kadhaa lazima tuyazingatie ili tuweze kufikia malengo. Na ameainisha pale kama umeelewa kwamba amezungumzia swala la capacity building, kuwajengea uwezo wataalamu wetu ndani kuhakikisha kwamba anaweza kuhimili vishindo vya uhalifu mtandao. Amezungumzia swala la kutoa elimu ya uelewa, masuala ya awareness. Akasema kwamba ni muhimu sana na lazima yafanywe kazi ili kuweza kuhimili vishindo. Lakini vile vile akazungumzia swala la sheria. Na akaweza kuainisha kwenye mkutano ule kwamba bahati nzuri sheria imepita na inafanya kazi na tumeweza kuona makali yake, kwa hiyo akaonyesha maelezo haya. Lakini ya kukomea hapo akazungumzia swala la ushirikiano, kwamba lazima tushirikiane, na akaeleza kwamba zaidi nitaweza kutoa ufafanuzi zaidi katika mkutano. Labda pale ufafanuzi gani ambao uliutoa kwa wale wataalamu mbalimbali kutoka nchi za Afrika na nchi zingine? Mimi nilisisitiza yale aliyozungumza ambayo aliainisha kama masuala manne. Nikaongeza na mengine kwa sababu tulikuwa tayari tumeshapitisha maazimio ya masuala takriban 11 katika mkutano ambao tulikutana wataalamu wote duniani katika nchi ya Johannesburg. Na tulikuwa kama watu 600 na zaidi. Akiwemo na mkuu wa usalama wa NSA ya Marekani ambaye alimaliza muda wake mabini. Pia kuwepo na watu wa TOR na kadhalika, wengi walikuwepo kule. Kwa hiyo yale maazimio ambayo tulipitisha kule nikabidi niyaeleze pale sasa, kwamba hizi sasa ndio njia madhubuti za kuhakikisha kwamba kama tunataka kufikia malengo tunaweza tukafikia. Na vile vile nikaweza kuainisha faida ama wapi tumepiga hatua. Sasa mimi nimekuwa nikiongoza jopo la wanausalama mitandao katika nchi za Afrika, tulikuwa tukishirikiana katika mambo mengi. Na nimekuwa nikishiriki midahalo tofauti tofauti, tumeshiriki ufunguzi wa mambo mbalimbali, uzinduzi wa mambo mbalimbali katika nchi nyingi barani Afrika na nje ya Afrika. Kwa hiyo nikaeleza zile hatua ambazo tumeweza, mafanikio ambayo tumeyapata katika kupambana na uhalifu mtandao, na wapi tumekuwa tukikwama na ni nini ambacho tunafikiri tuongeze nguvu zaidi. Na katika mafanikio hayo nikazungumzia masuala ya capacity building, na labda ni kueleza tu kwa kifupi kwa Tanzania tayari sasa hivi kuna mitaala ya mambo ya usalama mitandao. Itakuwa inafundishwa katika level ya diploma, degree, imekuwa ikianza kuingizwa sasa. Kwa hiyo hii ni moja, lakini mbili, tumekuwa tukimafunzo mbalimbali yakiendeshwa ndani na mengine yakiendeshwa nje ya nchi, ambapo watu wanapata. Yaani hiyo itaingia katika kozi mbalimbali ama? Yeah, zinaingizwa katika kozi mbalimbali na nyingine zinakuwa specifically kwa ajili ya mambo hayo. Yaani inakuwa mahususi. Mahususi kwa ajili ya mambo hayo hapa nchini. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Kwa hiyo hiyo ni katika upande wa capacity building, ambapo vile vile tayari watu wamekuwa wakipata elimu tofauti ndani na nje katika kuongeza huo uwezo.
lakini vile vile masuala ya awareness tumeweza kuona mambo mbalimbali yameweza kufanyika hasa kipindi cha sheria hiki ya mtandao. Mimi mwenyewe nilikuwa na kitu kama tunaita media tour. Nilikuwa katikaribia vyombo vingi vya habari tukitoa uelewa wa nini matumizi salama na mtu kama hivi. Kwa hiyo na taratibu nyingine zimeweza kupitiwa. Na tulikuwa tuna month of awareness katika masuala haya haya ilikuwa ni Oktoba. Oktoba. Mambo mashirika mengi yaliweza kushiriki yakaweza kutoa hiyo elimu kwa watu wake. Mwitiko vipi? Mwitiko ni mzuri lakini bado tuna kazi zaidi ya kufanya. Kwa sababu mwisho wa siku tunasema kwamba ili swala la awareness yani uelewa huu unapofanyika ipasavyo vizuri una uwezo wa kupunguza uhalifu mtandao kwa 87%. Mashaallah. Kwa hiyo kwa 87%. Kwa vipi ya? Kwa sababu tunasema kwamba sasa hivi watu wamekuwa kiinvest zaidi kwenye teknolojia, wakiinvest zaidi kwenye mambo mbalimbali. Na hata hapa nchini umeona tumeinvest kwenye mambo ya data center, mkongwe wa taifa na mambo mengine mengi tu. Lakini tuna kuna kitu kimoja ambacho wana usalama wote tunakubaliana kimsingi kwamba tuna kitu tunaita weakest link. Yaani udhaifu mkubwa sana katika masuala haya uhalifu mtandao upo kwa mwanadamu mwenyewe. Kwa hiyo mwanadamu hasa ndio dhaifu kwa sababu hizi tools na nini hivi vitendea kazi na kadhalika vinaweza kuimarisha sana usalama. Lakini mwanadamu anakuwa ni changamoto kubwa anasababisha ule usalama unavunjika. Kuna misemo ya watu bunduki huwa haiui bali mtu ndo anaua kwa kupitia hiyo bunduki. Kwa hiyo maana yake hiyo hizo zana hizi zinaweza zikawa nzuri madhubuti za kuzuia lakini watu wakawa kidogo analeta changamoto kutokana na wao labda anashindwa kutumia vizuri. Kuna uhalifu kama phishing na nyingine unakuta mtu ameenda kubonyeza kitu ambacho hakiwezi kubonyeza ameweza kuingia kwenye mchakato ambao labda hakupaswa kuingia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa ambayo inaweza kutatuliwa kupitia awareness. Lakini sasa pamoja na nyinyi umezungumza namna ya kuongeza uelewa kwamba watu wawe na tahadhari kutumia, mara nyingi kwa nchi zetu za Afrika watu zinapokuja teknolojia hizi ama inapokuja utambulisho wa nani yoyote, yani kama ni mtandao wote ambao umeingia, mtu ndo anaanza anakuwa na hamu ya kuingia. Mnawatahadharisha vipi kwamba kuwa na tahadhari ya kuingia ingia kwenye hiyo mitandao? Unajua tunahamasisha watu watumie mitandao lakini kwa sababu uchumi wote wa nchi unachukua kwa kuwa na mtandao yanayotumika vizuri lakini vile vile tunasisitiza kwamba kuna matumizi salama ya hiyo mitandao. Kwa sababu kama mtandao utatumika vibaya athari zake ni kubwa sana. Tumeona zina athari kiuchumi, kisiasa, kijamii, kitamaduni, kila engo au uhalifu mtandao na athari. Na hasa kiuchumi kwa sasa. Kwa sababu uchumi wa taifa unaweza kuyumba mara moja na kuanguka chini kama uhalifu mtandao utaangaliwa kwa karibu. Tumeweza kushuhudia wizi katika ATM. Tumeweza kushuhudia watu wanaiba pesa katika makampuni mbalimbali kupitia mitandao na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana. Na jamii vile vile wanapromoka kupitia hizi social media, watu wanaweza kuweka vitu visivyo husika na vitu vingine tofauti tofauti. Kwa hiyo changamoto iko hapo. Changamoto iko hapo na ni kubwa sana. Kwa hiyo kimsingi hilo vile vile tuliweza kulielezea. Labda kwa sababu mlikutana na viongozi na Biselina alikuwa kama ni mwakilishi wa waziri wa mawasiliano teknolojia na mawasiliano, yeye ambaye ana dhamana kubwa katika taifa hili. Ukizungumza na viongozi uwekezaji ukoje? Kwa sababu ukiangalia viongozi wengi wa Afrika wanalichukulia kama ni sehemu tu ya kupanua uelewa wa watu, lakini si kwa kuona kwamba uhalifu wa mitandao ni hatari kama vile nyinyi wataalamu mnavyofikiria. Uwekezaji ule hasa kusema kwamba wakati ambapo tunakwenda kwa kasi hapa ni kazi tu, kwa maana kwa dira ni kufikia kwa nchi yenye maendeleo na nini, lakini uhalifu wa kimitandao unachukuliwa kwa kiwango gani kuwekezewa yani watu kuwekeza katika kukabiliana nao? Unajua sasa hiyo ndio changamoto ambayo tunayo kubwa na ndio maana tumekuja na haya maazimio 11. Na kwenye maazimio hayo tunasema watu wawekeze kwenye capacity building, wawekeze katika masuala ya uelewa, wawekeze katika masuala ya vitendakazi, wawekeze katika masuala ya kuimarisha ushirikiano, wawekeze katika masuala ya kuondoa urasimu. Ambapo hii dhana ya hapa kazi tu na Mheshimiwa Rais amezungumza bungeni recently akasema kwamba urasimu utakwisha. Katika vipaumbele vyake. Kwa hiyo anataka vitu vifanyike instantly. Na hii tumeona kwamba ilikuwa ni changamoto kubwa sana katika masuala haya ya uhalifu mtandao. Kwa hiyo nafikiri pale pia tunapata suluhu pale. Vile vile kuna masuala mengi
mengine kama kuwa na right skill set, yani kuwa na watu wenye uwezo katika maeneo husika, watu sahihi ili kuweza kufanya vitu vizuri na kuweza kuleta impact chanya. Kwa hiyo kimsingi hayo ni mambo ambayo nahisi bado kuna uwekezaji wake umekuwa kisuasua. Na hasa Tanzania naweza kusema kwamba tume hasa awamu iliyopita tumewekeza sana kwenye masuala ya tehama. Rais alikuwa naweza kusema ni mpenzi sana wa masuala ya tehama. Kawekeza sana kwenye rais mstaafu. Ndio. Ameweza kuwekeza sana. Tumeona mambo ya mkonge wa taifa, tumeona mambo ya data center, tumekuja kuona vitu tofauti tofauti vingi tu. Kwa hiyo tuliwekeza kule, na mimi nilikuwa nikiendelea kukumbusha mara zote kwamba tunapowekeza katika masuala ya tehama tusisahau usalama wake. Kwa sababu mwisho wa siku vyote hivi tunavyowekeza kwa gharama kubwa inaweza ikaje ikawa siku moja tu vyote vimekuwa havina tena thamani kutokana na uhalifu mtandao ameshaweza kuviingilia na kuvifanyia uhalifu ambao hakika thamani kubwa ambayo imewekezwa ikawa imepotea. Labda tuje kwa wewe sasa binafsi, kwa sababu wewe ndio kiongozi wa jopo la wataalam wa usalama wa mitandao duniani Afrika. Afrika, I mean Afrika. Kwa ndio hivi muda wako unaelekea ukingoni. Sasa wanasemaga unatuacha vipi? Kuna lugha ile huwa wanasema unatuacha vipi? Tuseme kwa nchi za Afrika ni mikakati gani ambayo umepanga mpaka wakukumbuke waseme Yusuf kileo ametuacha, huyu ni Mtanzania alifanya jambo hili ambalo tunamkumbuka katika kukabiliana na uhalifu wa mitandao. Kwanza nimekuwa maarufu sana kwenye swala la collaboration. Nimenukuliwa na wakuu wa masuala ya tehama katika nchi kubwa mbili. Ndio. Nimenukuliwa na mkuu wa SETA akizungumzia masuala ya tehama na niliwahi kushare hayo maelezo yake. Nimeweza kuwa nilisababisha mkutano ule uliopita wa wote tulipokutana uwe wanasema tumeona kwamba kauli mbiu iwe ni kushirikiana zaidi. Na nilimaanisha, nilizungumza kauli yangu ambayo imekuwa ikinukuliwa sana, ni kwamba nasema tunapopambana na uhalifu mtandao kwa sababu ni borderless crime, ni vigumu sana kupambana nao usio na mipaka. Ni uhalifu usio na mipaka. Yeah, usio na mipaka. Ni vigumu sana kupambana nao wakati umejitenga. Lazima tuunganishe nguvu ya pamoja tuhakikishe kwamba tunafikia malengo. Na nimeweza kuunganisha nchi tofauti tofauti. Nimeweza watu wengi wamekuwa wakinipa success stories au mafanikio aliyopata baada ya kufikia kwenye kuunganisha nguvu. Na vile vile tukaweza kusikia kauli ambayo ya mkuu wa SETA wa Uingereza akasema kwamba hakika kilichozungumzwa kwamba hatuwezi kupambana na uhalifu huu bila kuunganisha nguvu ni sahihi, kwa sababu kimsingi mwisho wa siku lazima wote tuwe tunashirikiana kuhimili mishindo vya uhalifu mtandao. Kwa hiyo hicho ni kimoja ambacho kwa kweli najivunia na nikimekuwa kilitengeneza sana vichwa vya habari. Lakini vile vile swala la awareness. Nimekuwa mstari wa mbele. Mwaka jana niliweza kujitahidi kadri niwezavyo. Mwaka huu nimeweza kujitahidi kadri niwezavyo na impact imeonekana. Nilienda kuzindua swala hili katika nchi ya Kenya mwezi wa 10 la masuala ya uelewa. Nimekuwa nafikiri ni miongoni mwa wachache sana katika upande wa wataalamu ambao tuliweza kuja na EduBlog ambayo itakuwa inatoa uelewa wa masuala mbalimbali ya kihalifu mtandao, ambayo ile site ya Kileo on Cyber Security ambayo ilikuwa ni mahususi kwa ajili ya kukuza uelewa. Vile vile nimeweza kupigania masuala ya capacity building, ambapo nilikuja na mitaala ambayo inatumika na bara la Ulaya kuileta nchini na imeweza kutumika katika vyuo vyetu hapa. Niliwasilisha pale DIT na ina sasa katika review hii inategemewa kupita ianze kutumika. Na sio hivyo tu, bali ikaendelea kwa katika nchi mbalimbali ambapo nimekuwa nikiendeleza katika kukuza uelewa wa watu. Sio kuelewa, kukuza uwezo wa watu, na tumekuwa tukifanikisha sana masuala hayo katika ubora wa hali ya juu. Lakini vile vile nimeweza kufanikisha masuala kwenye kipindi cha sheria, kueleza watu sheria, sheria ikoje, umuhimu wa sheria na vitu kama hivyo katika upande wa cyber law. Nimekuwa nafikiri mpaka matokeo yake watu wengi wako wanahisi ile sheria labda mimi niko nyuma ya pazia ile sheria. Kwa hiyo nimeweza kwa kiasi kimoja au kingine kuweza kujitahidi kadri niwezavyo kuhakikisha kwamba ili gurudumu tunalifikisha mahali mbali. Wakati ambapo umekuwa ukiongoza jopo la hawa wataalamu wa Afrika,
na mikutano ambayo umekuwa kifanya katika mataifa mbalimbali ya Afrika na hata ukiwakilisha wa Afrika katika nchi zingine kama Ulaya na baadhi ya nchi zingine barani Asia. Labda kuna kitu gani ambacho ulikuwa unahisi kwamba kinakuumiza kichwa sana katika kupambana na uhalifu? Ambapo unasema da, wakati hii mimi nakata tamaa. Hiki ni kitu ambacho kinaniumiza zaidi, kinanishughulisha zaidi. Mimi bwana ilikuwa ni mwamko. Mwamko wa watu kuwa na interest ya kujua kwamba uhalifu mtandao ni upo na una madhara makubwa. Kwa hiyo ile kitendo cha nchi zote za Afrika kuchukulia ili swala kwa wepesi sana kilikuwa kikiniumiza sana kichwa. Ndio. Na nilitumia nguvu kubwa sana kuonyesha madhara ambayo tunaweza tukayapata kupitia uhalifu mtandao. Na bahati nzuri nchi kubwa Marekani, Uingereza na nyingine zikawa ziki nakumbuka kuna mkutano walikutana marais katika kujadili masuala ya uchumi, rais wa Ufaransa katika alichopigia kelele alikuwa anazungumzia uhalifu mtandao. Kwa hiyo marais wakubwa wakawa wanalizungumza ile kwa herufi kubwa sana. Na tuka sasa kulileta huku nikawa kidogo nimeona nimepambana na wengine wameunganisha nguvu wataalamu tofauti tofauti kutoka maeneo mbalimbali tukaweza kufanya vitu hivi vikaanza kueleweka. Na kwa Tanzania hasa sheria ilipopita au ule mchakato wa sheria mzima ule pale ndo tulipoanza kuona mambo yameanza kubadilika, watu sasa wana mwamko. Watu wanauliza, watu wanataka kujua uhalifu ni upi, hali ikoje, watu wanajadili mijadala tofauti tofauti. Pale ndo nikaanza kupata faraja, lakini mwanzo kikweli kulikuwa kuna mwamko mdogo sana. Labda ile huoni kwamba inaweza kuwa inachangiwa na ile bwana wanashindwa Marekani itakuwa sisi. Basi tusubiri tu. Hapana. Kama mauti yatufike. Unajua nikueleze kitu kimoja bwana Yombe ni kwamba uhalifu mtandao kwa nature yake ilivyo ni kwamba kila mtu lazima ataathirika. Ni muda tu. Hiyo kauli tushaipitisha kwamba it's a matter of time, lakini lazima kila mmoja ataathiriwa na uhalifu mtandao. Lakini sasa hiyo haimaanishi kwamba kwa vile wewe unaona kwamba hilo lipo basi ukate tu tamaa uache. Lazima uweke njia madhubuti za kuhakikisha kwamba unahimili vishindo hivyo, kuhakikisha kwamba hata athari itakapokuja haitakuja kubwa sana. Kwa hiyo tumeweza kuona nchi nyingi ambazo zenye uwezo tu zimekuwa zikiathirika na uhalifu. Afrika pia imekuwa ikiathirika sana na uhalifu. Lakini kimsingi bado tuna kila jukumu la kuona kwamba tuna kila sababu ya kufanya tuwezavyo kuhakikisha kwamba tunahimili vishindo vya uhalifu mtandao. Asante sana Yusuf Kileo. Shukrani jazila na wewe ambaye unaendelea kutufuatilia katika kipengele cha mada nyeti. Leo tukizungumzia faida ya utoaji elimu kwa ajili ya kukabiliana na uhalifu wa kimitandao, kuwa na elimu pana kuhusu yani uhalifu wa mitandao ilikuwa kutumia mitandao hii katika hali ya kiusalama zaidi. Na kumbuka matumizi ya mtandao, matumizi au ukuaji wa teknolojia ya habari na mawasiliano kwa ujumla wake kwa sasa hivi unaendelea kuimarika. Hamna mtu ambaye anaweza kujitenga matumizi ya vitu hivi. Sasa hivi kwa asilimia kubwa sana watu tumekuwa tukitumia. Na ukiangalia ripoti za hivi karibuni Kileo atakuja kutueleza kuonekana Tanzania hata kwenye miamala sisi tulikuwa tuna nafasi tunaonekana tunafanya vizuri sana, yani miamala tumiacha zaidi hata benki tulikuwa tunatumia zaidi hii mitandao, lakini ni miongoni mwa sehemu ambayo inaathiriwa pia na uhalifu wa kimitandao. Mimi ni Muhammad Iyombe nikiwa na mkuu wa jopo la wataalam wa usalama wa mitandao barani Afrika au kwa nchi za Afrika, Yusuf Kileo. Twende tukapata matangazo kadhaa. Tukirejea tutaendelea kujadili zaidi mambo mengine mapya ambayo yanaibuka kwa kipindi hiki ambayo ni hatari sana kwako wewe, ukiachilia yale mambo ya kudhalilishana hususan waathirika zaidi kwa uchunguzi wangu nilofanya kwenye mitandao mle wakina mama, ile cyberbullying ambayo inaonekana imewaathiri wakina mama wengine mpaka wanajinyonga na nini. Ukiachilia hilo, kuna mingine itafikia hata wanaume tutaathiriwa zaidi, japo wengine wanaonekana wameathiri. Na mingine yapi ya kimitandao yanaibuka kuweza kutudhalilisha ya kisasa? Yusuf Kileo yuko hapa kwa ajili ya kutoa maarifa hayo.